Yangu. Ah, uko na mwanakani. Chika, chika, chika. Iyo ni handshake kwanza. Iko. Azimio la umoja. Azimio tukutoke. Inawezekana, inawezekana. Alafu kwanza hota na kuuliza. Unaretua umetua wapi? Unaelekea wapi? Mimi, si unatua leo niko lipi. Oh, ofu, ofu. Niko lipi. Sasa nilikuwa naelekea huku kwa papawe ipwe. Nione hata kama anaweza nikopesha unga. Umetua sijalipa mshahara. Wacha, akakitwa akachangia pa akachangia. Sasa fanya hivi. Tukingojanga mshahara, weka muziki hata tukaje. Unataka kukatika kitoko. Weka hapa. Inawezekana. Unajua, inawezekana. Weka hivi. Weka hivi. Yake acha. Inawezekana. Unataka kucheza muziki. Jo hiyo sasa. Tuacha. Tunaekanga tu namna hii kitu. Toko tu. Wewe unakaa kana mwana. Hapana, ukishindwa unakuwa na hasira. Najua. Wewe unakaa na mimi. Wacha mimi niende chukuli zangu. Na tu unaweza nilipua hapa likofi zaidi. Chukua mimi nyingi wewe socha. Wewe na hiyo azimio wewe. Tutaazimiana wewe. Tutaonana. Azimio.